mafundisho kwa muda mchache ambao umebaki. Tunaomba tukapokea neno lako na likaweze kubadilisha mawazo yetu na vile tunavyotenda. Na katika Yesu Kristo tunaomba na kuomba. Pigia Yesu makofi makubwa. Bwana Benjamin hapo kosa keti pale. Au utaona nikiandika keti karibu na Grace. Tumpigie makofi mazuri ya kiti. What's wrong? Ile tu keti pale. Karibu na Grace. Pigia Yesu makofi mazuri. Now let us go to our topic today is dishonoring miracles and turning into worldly behaviors. Dishonoring God and turning into worldly behaviors. Dishonoring miracles and turning into worldly behaviors. Pigia Yesu makofi mazuri. Dishonor inamaanisha kwamba you no longer value au hauhitaji tena kuweka kwenye moyo wako, na hauhitaji tena kuwaza ama kufikiria kuhusu matendo ya miujiza ya Yesu Kristo au Mungu. Na kutoka hapo, baada ya kusema hivyo kwa moyo, kwa mawazo ama kwa matendo, unaingia katika tabia za kidunia. Salimia mwenzako, mwambie listen what the Spirit is saying. Salimia vizuri, mwambie tu listen what the Spirit is saying. Now tutaweza kuangazia kitabu cha Judges number 2. Tutaweza kuangazia kitabu cha Judges chapter 2 kuanzia 6 all the way to chapter number 3 to 6. That will be our main reading part. Judges 2:6 up to chapter number 3 to 6. Sasa hapo ndipo nitaweza kuanzia kwa neema ya Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa nataka tusonge mbele uweze kuona maajabu. Nataka tusonge pale mbele uweze kuona maajabu. Nataka unisikize vizuri. Kulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa amechaguliwa na Mungu, na jina lake ilikuwa ni Musa na Moses. Nisikilize vizuri, tuende pamoja. Maandiko inasema alikuja akaanga dunia, na uongozi wa Musa uliachiwa kiongozi ambaye tunamuita Yoshua. Sikiliza, baada ya kiongozi wa Israeli Musa kuaga dunia ama kuiacha dunia, wana wa Israeli hawakuachwa peke yao. Kulikuja ukatokea mwingine ambaye tunamuita Yoshua. Salimia mwenzako, mwambie Yoshua. Na sikiliza, twende pamoja. Yoshua, listen carefully. Yoshua hakuishi miaka yote. Listen carefully. Yoshua hakuishi miaka yote.
akiongoza Israeli. Kuna nyakati zilifika ndani miaka yake ikawa imefika mwisho duniani, na alikuwa kama Musa yeye tu dunia hii. Maandiko yanasema kwamba ukisoma kitabu cha Judges, Joshua aliishi miaka 180 years. Aliishi 110 years, not 180. Aliishi miaka 110. Alipomaliza miaka yake 110, maandiko yanasema he died. Akaanga dunia, akaenda zake. Na hatuwezi sema zake, maana Biblia inasema mahali alienda. Lakini cha muhimu ni uelewe kwamba Joshua alichukua usukani wa kuongoza Israeli. Alipochukua usukani wa kuongoza Israeli, aliweza kukaa miaka 110. Ilipoisha kabisa, naye akafa. Karibia mwenzako mwambie 110 years. Je, wewe utaishi ngapi? Now listen. Muhimu si ile miaka amekaa. Sikiliza, muhimu ama manufaa yale tunataka kuangalia hapa sio ile miaka Joshua amekaa, sio 110 years. Kile tunataka kuona hapa ni Mungu ni nani na vile mambo yako. Mungu ni nani kwake na kwa wale aliongoza na vile aliishi na Mungu. So aja sio miaka, lakini Biblia inasema aliishi 110 years. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka uone pale kulingana na maandiko. Ukisoma kitabu cha Joshua sikiliza twende pamoja. Judges 2. Ukisoma kitabu cha Judges 2 verse 7. Soma pale. Verse 7. Sikiliza vile maandiko yanasema, tusome pale mbele. The book of Judges chapter 2 verse 7. Verse 7. So the people served the Lord. Na watu wa kamwabudu Mungu all the days of Joshua, nyakati zote za Joshua, and all the days of the elders, na nyakati zote za Musa, who outlived Joshua, David, who had seen all the great works of the Lord, who had seen all the great works of the Lord. Pigia Yesu makofi mazuri. Leta ile microphone nyingine kama hiyo ishiki. Na sikiliza twende pamoja. Maandiko yanasema Joshua akiwa kiongozi wao. Sikiliza, Joshua akiwa kiongozi wao, walikuwa wanafanya nini? Wanamfanyia Mungu kazi. Halo. Joshua akiwa anaongoza Israeli, maandiko yanasema wana wa Israeli walikuwa wanafanyia Mungu kazi. Na nyakati za Musa walifanyia Mungu kazi. Nyakati za Daudi walifanyia Mungu kazi. Kiingereza pale inasema forefathers outlived. Kumaanisha nyakati za Musa wana wa Israeli walifanyia Mungu kazi. Nyakati za David walifanyia Mungu kazi pia. Lakini hapa kile nataka uone ni kitu kimoja. Wakati walikuwa wanaongozwa na Joshua, walifanya nini? Kazi ya Mungu na walimtii Mungu. Lakini sasa hapa kuna maneno makali. Maandiko yanasema when Joshua died, mambo mengine ikafanyika. Wakati Joshua alikuja akaaga dunia, akaenda zake, yaani mwili ukaachana na roho, maandiko yanasema kuna tabia ilianza kuingia kwa wale watoto. Maana maandiko yanasema nyakati za Joshua alitenda miujiza. Joshua alitenda miujiza kama kuwapatia nguvu, wanaenda kwenye vita na wanashinda. Hata nyakati zingine wanapokabikwa ama wanapofanya vita na taifa zilizokuwa zinawazunguka,
ama kile tunaita makabila yale yalikuwa yanazunguka wana wa Israeli. Maandiko yanasema hata ilifikia Yoshua kusababisha jua ndio vita viweze kushindwa ama waweze kushinda vita. So Yoshua alitenda miujiza, Musa alitenda miujiza. Lakini Yoshua alipokufa, kuna kitu kisicho kizuri kilichoingia kwa hao watoto. Kuna kitu ambacho sio kizuri kiliingia kwa hawa watoto. Judges 2:10. Maandiko yanasema nini? Judges 2:10. Maandiko yanasema nini? Verse 10. Yes. When all the generation had been gathered to their fathers, another generation arose after them, who did not know the Lord, nor the work which he had done for Israel. Now, nataka uone maajabu. Kuna kitu kibaya kimetendeka hapa. Sasa Yoshua alipokufa ama alipoiacha hii dunia, na so nafsi yake ikaenda, mwili ukaachwa, maandiko yanasema kukatokea kizazi kingine. Sikiliza, nyakati za Yoshua kulikuwa na kizazi kilichokuwa kinaabudu Mungu na kilikuwa kinaamini miujiza, kinaamini Mungu anafanya miujiza, kwa sababu walikaa na Yoshua. Yoshua alipoiacha hii dunia, ukatoka kizazi kingine. Alipoaga tu, ukakuja kizazi kingine, ukatokea watu wengine. Hawa watu wako na tabia mbili. Maandiko yanasema hiki kizazi hakikujua Mungu. Hiki kizazi hakikujua Mungu, and number 2, hakikutambua miujiza. Sikiliza, kizazi kilichotokea baada ya Yoshua kuaga dunia ni kizazi kinakiko na maajabu. Maandiko yanasema hakikujua Mungu, and number 2, hakikutaka kujua miujiza. Wachana hata na miujiza ya wao watendewe, hawakutambua miujiza ile iliyofanywa na Musa, na hawakutambua miujiza iliyofanywa na Yoshua. Waliishi kivyao. Na nataka uone hapa kwa Biblia, wakati Biblia inasema kizazi hiki hakikujua Mungu, listen carefully. Ukisoma kwa hiyo Biblia inasema kizazi hiki, sikiliza, kizazi hiki, this generation, tunasema haikujua Mungu. Maandiko inasema walikuwa na religion. Maandiko inasema walitoa. Tunaenda pamoja. Hiki kizazi tunasema katika hiki kitabu kwamba hakikujua Mungu. Maandiko inasema walikuwa na form of religion, form of worship. Walikuwa wanatoa sadaka, sikiliza, na pengine walikuwa wanaimba, lakini walikosa kitu kimoja, minus, walikosa kitu kimoja. There were no miracles. Hawakutambua miujiza katikati yao, wala hawakutaka miujiza. Sikiliza, hawakutaka miujiza kwao, na hawakutambua ile miujiza Musa alifanya na Yoshua. Na Mungu akasema hiki kizazi hakinijui. Hiki kizazi kilikuwa na religion, walikuwa wanakutana wanasema Mungu ni Ebenezer. God is God with us, God is God. Lakini kile kilifanya Mungu aseme ni kizazi ambapo sio chake, ambapo hakikutambui ni kitu kimoja. Sikiliza, hawakutambua miujiza Musa aliyofanya, na hawakutambua miujiza Yoshua aliyofanya, na hawakutaka hiyo miujiza. Na listen, twende pamoja. Waliishi kama kizazi cha leo. Kuna mtu utakutana naye akwambie miujiza iliisha nyakati za Yesu, au walisema miujiza iliisha nyakati za Musa na Yoshua. Sasa wakaishi hivyo, na Mungu akasema hili kizazi kinasema miujiza iliisha nyakati za Musa na nyakati za Yoshua, basi na kizazi hiki hakinijui. Ndio Mungu akasema kwamba hawanijui hawa. Verse 10, ndio Mungu akasema hawanijui hawa, hawanijui.
Na tukisonga mbele utaona hata katika nyakati hizi kuna wachungaji na wahubiri wanaosema miujiza iliisha na Yesu. You are not the first one. Nyakati za Yoshua alipoaga dunia kulitokea kizazi kama hicho. Kilichokuwa kinasema miujiza iliisha na Musa na ikaisha na Yoshua. Hata leo kuna watu wako hivyo wanasema kwamba miujiza iliisha na Yesu na Paulo sasa haipo. Ole wako, Biblia inaweza kukuambia hujui Mungu. Sikiliza, wakati utaishi maisha ya kusema miujiza iliisha na nyakati Yesu alikuwa duniani na nyakati za Paulo, listen carefully, na nyakati zile pengine Apostle Peter waliishi, ukisema sasa hakuna Biblia, sikiliza ole wako, uko katika hatari. Maana Mungu akiwa juu mbinguni ama malaika wanaweza wakatumia hii statement na kusema hawajui. Now lebashandi basaya. Now sikiliza twende pamoja. Unawezaje fikia leo, hasa kizazi cha leo, ukiona Biblia imeandikwa kwamba Yesu ama neno la Mungu limeandikwa kwamba Yesu alisulubishwa msalabani. Baada ya kusulubishwa msalabani, damu ikamwagika kwa sababu ya kuosha damu. Naye Yesu anasema kwamba hakuna siku miujiza itasimama kufanyika. Halo? Sikiliza, kuna watu wanatambua kwamba waganga ndio wenye miujiza mikali kama ya kubebesha watu nyuki. Sikiliza, ya kupatia watu nyasi wanakula. Yesu alimfanya Mungu alimfanya Nebukadneza akakula nyasi. Na shetani akaiga hiyo, akaanza kufanya. Na usikiliza twende na moto. Ikiwa kutakuja kizazi ambacho kitakataa, listen, kitakataa miujiza, listen, kitakataa kuhusa Mungu, ole wewe. Yesu akiwa kwenye kiti cha enzi hawezi tambua mtu kama huyo. Listen carefully. Hata ukiwa mhubiri ambaye huyo mhubiri atakui miujiza ya Yesu Kristo, wale wako hakuna vile Yesu atakutambua. Yesu hakutambua kizazi kilichoachwa na Yoshua. Why? Hakikutambua miujiza ya Musa na hakikutambua miujiza ya Yoshua. Walianza kuamini, sikiliza, kuabudu na kutoa sadaka ambapo hakuna miujiza yoyote. And that was now when God says, wakati Mungu alipokuja kwao na akasema kwamba you are a wicked generation, you don't know me. Pigia Yesu makofi mazuri. Allow me to move to the next and then discover more. There are two statements. Kuna mambo mawili hapa nataka uone. Unaweza kusema no, I know the Lord. Na unaweza kusema I know who the Lord is. Who the Lord is. Hizo ni vitu viwili. Sikiliza twende pamoja. Kuna mtu anasema namjua Mungu na kuna mtu anasema najua Mungu ni nani. Halo? Kama tuko pamoja nipungie mkono. Nipigie makofi mazuri. That's great. That's very great. Na sikiliza twende pamoja. Kuna watu wanasema namjua Mungu na kuna watu wanasema namjua Mungu ni nani. Now listen. Ukisema namjua Mungu kulingana na Biblia inamaanisha hauamini kwamba Mungu anatenda miujiza. Na kujua Mungu kulingana na Biblia inamaanisha hautambui Mungu kama mwenye miujiza ama hautambui Yesu kama mwenye miujiza, lakini unamjua Mungu. Kuna watu wanaamini kanisa ama movement ya Yesu Kristo ni kuja kanisani, alafu baada ya kuja kanisani unasikiliza story ya Musa walivuka Jordan, unasikiliza story ile ya Yesu akiingia Yerusalemu, unasikiliza ingine.
Hiyo ni to know. Lakini to know who the Lord is, to know who the Lord is, it means you accept miracles. Yaani unakubali kwamba Yesu ama mbingu, sikiza, unakubali mbingu ama Yesu kwamba ufalme wake ni ufalme wa miujiza. Mtu yeyote anayekataa miujiza ya Yesu Kristo na Mungu binafsi, Biblia inasema haikwambii hata unamjua Mungu, inakwambia you don't know Christ. Hata ukiwa mhubiri yule unakusanya watu, unaanza kuambia habari njema ya Yesu Kristo minus kuwapatia miracles, sikiliza, utakuwa umewanyima who God is. Because who God is, it means God of power, God of miracles. Biblia Yesu makofi mazuri. Habari za Musa zinasema kwamba alipoenda Misri, Mungu alimwambia kwamba God had said, I am who I am. I am who I am means the God of power, God of miracles. So alipoingia kule, miujiza ilisema ni nani. Basi nyakati hizi lazima kizazi kiwe katika hii leo. Mkitaka Mungu asiseme kwamba kizazi hiki ni kizazi cha miujiza, kizazi ambacho ni kizazi kibaya, you must discover God is God of power and is God of miracles. There are people who don't believe whether God can heal, and there are people who don't believe whether Jesus can drive away a demon in a person. When you have such a belief, it means that you are totally working with the devil. Sikia Yesu makofi mazuri. Na nione kwa mikono wangapi wanataka wawe katika sehemu namba 2 na mkono. Asante, tupigie makofi mazuri. Usikae na Mungu ukisema ninamjua Mungu, no. Kama Mungu ukisema I know who God is, meaning you accept the power of God. Ile nguvu ilikuwa na Musa Misri, ikawa na Joshua Kana, basi hiyo nguvu iliyomfufua Yesu kutoka kaburini, sikiliza, hiyo nguvu hata sasa ndio iko hapa. Na kama hiyo nguvu ndio ilikuwa na ndio iko hapa na hata sasa ndio iko hapa, there is no way, listen, if this power that was with Moses, if this power that was with Elijah, if this power that was with Elisha, if this power that resurrected Jesus, if this power that was with Paul, if this power that was with Peter, is the same power here, is the same power here, you cannot deny that power to work out miracles. Now listen this carefully. There are people who say God of Elijah is with us. Listen carefully. Kuna watu wanasema Mungu wa Elijah tuko pamoja nasi. Kuna watu wanasema Mungu wa Yakobo tuko pamoja nasi. Salimia mwenzako, mwambie listen carefully now. Patie I5, mwambie let us move together. Mwambie movement of power. Mwambie vizuri, patie I5 vizuri na mwambie movement of power. Now listen this carefully. The God who was with Moses, God who was with Elijah, God who was with Elisha, God who raised Jesus from the devil, God who was with Peter, God who was with Paul, God who was with the Apostle John. Listen now, He is the same God who is with us. He did miracles with Moses. He did miracles with Elijah. He did miracles with Elijah. He did miracles while Jesus was on earth. Listen, he did miracles while Peter was spreading the gospel. Now, if we say the same Jesus is with us, or we say the same God is with us, then you say cannot do miracle. What do you say? What do you mean? What do you mean? If the same God
He is the God who is with us. And he said, my name is Emmanuel, God with us. If the same God is still with us, what do you mean? If you say the same God who was with Elijah is the same God who is with us, then you say he cannot do miracles. What do you mean? When you say God cannot do miracles, Jesus cannot do miracles, what do you mean? You mean, listen carefully, you mean I am against God of Moses. You mean I am against God of Elijah. You mean I am against God of Paul. You mean I am against the power that resurrected Jesus. Listen carefully. You mean I am against the miracles that Jesus did even in Galilee. Even walking on water, you mean you are against all that. It means you are not supporting that God. You are just family. You are just saying words here and there. Unasema tu maneno. And that means you are fighting Jesus. When you say God is not God of miracles, then you are fighting that Jesus. You are totally fighting. And what will believers do? Listen this. When people see you say God has stopped doing miracles, do you know even on this earth there are denominations? Listen carefully. Kuna denominations kwa Kiswahili mbili zinazosema kwamba miujiza hakuna ilisha. Then why are they gathering? Whenever Jesus gave a gathering, he was able to give a miracle of life. Carefully, whenever Jesus gathered people, Yesu alipokusanya watu, first he was ready to give life. Now listen this. When people gather together and they say Jesus is mighty, then when Jesus wants to show himself as mighty, you say he cannot do that. Then what do you mean? What do you mean? What do you mean? There are people, there are gatherings that deny totally. They deny totally. They say there are no miracles. And I tell you, if you deny, you are not of God. Do you know the devil is doing miracles to his members? You want Jesus to keep quiet and stop helping his people? Hello? Do you know tunaona kama TV shetani akiwa ameonyesha nyuki kwa watu. Sasa wakati Yesu anataka kukuja atende miujiza katikati ya watu wanaanza kusema false preachers. Even if there are false preachers, Jesus will never stop doing miracles. And I tell you something, in Misri there were false preachers and there were miracle workers of Satan. You know that? Katika Misri, Egypt, kulikuwa na miujiza ya kishetani. But when Moses went there, he did miracles too. Then even if there are miracles of Satan, Jesus will still do miracles. Can I see someone on the family? If we are together, say, yes, I qualify. If we are together, say, yes, I qualify. Pigia Yesu makofi mazuri. Na kisasi kinachomjua Mungu kulingana na Biblia, the generation that knows who God is must accept that Jesus is a miracle worker. And I tell you something. Wakati mitume walikana Yesu akawafundisha kwamba ufalme anaoleta kwao ni ufalme wa miujiza. Wakati walipoacha wakakaa Yerusalemu na wakajazwa na Roho, waliacha kutenda miujiza. They went on doing miracles. Then who are you to say that Jesus cannot do miracles? It means if you say that, it means you are supporting Satan and your father is Satan.
Jesus can never be defeated. Pigia Yesu makofi mazuri. Let us now move on. Look at this now. How do we recognize Jesus in our lives? How do we recognize Jesus in our lives? How do we recognize Jesus in our lives? Sasa wewe ukiwa hapo kama wakati umesema wewe ni wa Yesu, hakuna nipatie life. How are you? Pigia Yesu nipatie life. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this. How do you recognize Jesus in your life? When you cannot allow Jesus to do just one miracle in your life, do you really recognize Jesus? Now listen. In the life of Peter, kwenye maisha ya Peter, wakati Yesu alianza kuwaita wawe mitume, alipata kwamba wanang'ang'ana kuvua samaki. Ndio aingie kwao. Njia ya kwanza kuingia kwao, maandiko inasema aliwaambia, sasa mmekosa samaki, wekeni mshike. Walipoona miujiza wakaona, sio mganga, another kingdom. They were moved. Wakasema hii ni kweli. Kusema ni kweli, wakasema kama pia you now be fishers of men. Yaani kando na hii kutafanya hivi. Pigia Yesu makofi mazuri. Na kuna watu kabisa kwa vinywa vyao na mioyo yao, sikiliza, makanisani na outside, kwenye akili zao umejiandika Yesu hawezi nitendea miujiza. That means you are not Jesus. If one day, listen, you can be sick and say God cannot heal me, then you are totally lost. That is being lost. Now listen this. If one day, ukisoma Biblia unaona tu kuna mwanaume kijana wake alipata, sikiliza, kupatwa na matatizo tu ya kidunia. Unamwona tu akienda kwa Yesu na anapiga magoti, anasema, "Sir, have mercy on kwa mtoto wangu." Alafu sasa wewe mtoto wako anaingia kwa taabu. You cannot just tell Jesus, "Jesus in me, have mercy on my child." Kama kwa mtoto wako. Then who are you? Kila mara ukipatwa na taabu, Yesu aikaa, na Yesu anisaidia, na Yesu anisaidia. You are lost. Listen. Kuna watu wengine nimekutana na wao wakisema money has power. Wacha nikuambie, kuna magonjwa yanakujanga kwa mtu, pesa inakosa nguvu. Unatumia pesa, mtu anakosa kupona. Listen. Kuna wakati mwingine wale unalindwa na askari maana unawalipa pesa. Kuna wakati unawalipa hiyo pesa ukisema pesa iko na nguvu. Lakini sikiliza, ukiwa yule tu unavamiwa na hizi, anaingia hapa, anaingia ndani, anakuua. Mimi nimewitness mtu ambaye analipa bodyguard bila mchunga ili asiweze kuvamiwa na watu. Lakini wakiwa wanatembea tu hivyo, sikiliza, hakaingiwa sasa kama kadogo tu, akaingilia hapa, akakufa bila watu kujua nini. Kwenda hospitali kwamba kama mnyama iliingia hapo, ikaenda huko ndani, ikafunga breathing system, akajaribu kufungua mdomo, akashindwa. Na mimi nikajiuliza, kwani mwili wake umeumwa na wanagaa? Maana hii ikifunga hii ikafunguka. Lakini hii hapo kwa mnyama kalikufahamia kadogo, ambapo askari ambao wamelipa pesa waliona. Now listen this as we continue. Utaona maajabu hapa tunaposoma pale mbele. There is no way you can live with God or with Jesus and say Jesus has no power. You cannot do that. Now let us continue.
Nataka uone hapa, if you don't recognize Jesus as a miracle work, what happens? If you don't recognize God, you don't recognize God as a miracle work, what happens? As a miracle work, what happens? What happens? Usipomtambua Yesu ama Mungu kama mwenye kutenda miujiza, what happens? What happens? Now what happens? Let us now go to the Bible and see. Number one, usiposema Mungu ni Mungu wa miujiza na usipokubali. Hata nikutana na mtu mwingine wa dini nyingine hapa, ananiambia kama uko na nguvu enda kwa hospitali ukawaponye wote. Yesu, wakati wa Yesu kulikuwa na hospitali, si ndio? Hata yule mwanamke alitokwa na damu, maandiko yanasema alisumbuka kwa physicians wengi. Kitabu cha Luka pia kinasema kwamba kuna watu walisumbuka kwa madaktari. Walipofika mwisho wakaenda kumtafuta Yesu. Kwa Biblia mzima hii kutoka Genesis, patie mtu live mwambie sikiliza. Kwa Biblia mzima ndio mkono wako hivyo. Vidole vingapi? Na angalia shika vidole ya kwanza. Kwa Biblia mzima Genesis, tuhesabu Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Tukisoma mbele, kitabu ya mwisho Revelation ama Ufunuo wa Yohana. Je, kuna mahali popote Musa aliingia kwa hospitali akapona watu? Now listen. Elisha kuna mahali kumeandikwa na akaingia akazungusha na watu wakaingia kwa hospitali akawaponya watu. Is it written? Now, nyakati za Yesu, je, Yesu aliingia kwenye hospitali yoyote anaponya watu? Not unless you are an agent of Satan and you don't know the Bible, you will ask stupid questions. People will come to you and tell you, if you believe in miracles, go to hospital and heal everybody. That is a statement of somebody who do not know the Bible and do not know how God works. Maandiko inasema na watu waliomwamini Yesu kama Martha Lazarus, sikiliza, alipoiaga dunia akaamini kwamba Yesu anaweza kufufua, akafufuka. Now this is the question. If from Genesis to Revelation it is not written that and Elijah the Tishbite and Joshua went into an hospital by the name, nikama kuambiwa na mtu mhubiri mtitoni anatoka hapa kaenda Kenyatta hospital akaponya wote. Is it written in the Bible? No. Wale walipona aje? Yesu aliwapata kwa barabara. Nyakati za Noa waliletwa wakawekwa kando ya barabara, akipita kivuli kawapona. Now what happens today? Kuna watu wanatumiwa na shetani vizuri sana. God is telling them if they have power, let them go to hospital. Let me tell you, hata ukiwa na mpako wa nyakati, ulitoe hapa uende hospitali. Listen carefully. Yule akapona ni yule amekuita, wale wengine utawacha tu hapo. Carefully. I tell you, mimi kuna siku nilikuwa nalima kwa shamba. Listen carefully. Na kwetu tunalima na hizi ng'ombe. Ng'ombe zilikuwa zinakata kona hivyo, ikanitoka moja hapa, nikaanguka chini. And I could not stand. And I said, Jesus, I only preach you, and today nimeanguka na hapa kwa shamba hakuna mtu. Niko peke yangu. Nilikuwa nalima na shika mbegu na panda nilima. Na nikiwa tu pale tu, nilisikia godness, halafu nikaamka. Nikahisi sasa naweza tembea.
Mtu anaweza sema sikuwa nimegongwa, lakini nilikuwa nimegongwa sana kiasi cha kwamba singesema kuna Mungu, pengine ningeenda hospitali. Now listen carefully. Wakati umekataa miujiza, listen, na unasema sikiliza, kwa maisha yako there are no miracles, what happens? The devil will come. The devil will torment you. The devil will use all your money for something that God could have done. Mzee mwingine alipata kesi ya shamba, na mimi nikamwambia usiende hata kote. Nilisoma hii maandiko yenye kutafuta Corinthians. Paulo anasema mkienda kwa watu ambao ni wa kidunia kotini, ili muende kwa sababu ya kesi, mtakosa mamlaka, maana nyinyi ndio watakatifu na nyinyi ndio mmesimama na Yesu. Kwa nini msikae muongeleshana? Nikamwambia hata usiende kwa kesi, achana na wao kwa kesi, ama wafanye vile wanataka. Akaenda tunakiendelea, akaenda kwa timu, akanyang'ana ile kichaka ile, akaja kwamba akaniambia tena. Nikamwambia I told you not to go to this. You are saved, yes, don't go. Just believe a miracle. Akaniambia sasa tuamini nimeamini. Na kichaka tayari tena. Nikamwambia accept there is a miracle. Nikamwambia sema hiyo land, sema tu kwa mdomo, the land is coming back to me. Akasema hivyo. Na nikamwambia just believe that. Wale mdanganya siku moja wakaja kwake ukamwambia wao ni karibu. Sisi tunakuja tumejua. Baada ya miaka 2.5 tumejua hii haikuwa yetu. We want to return back to you peacefully. Without a case. Many people do not want to believe. God is giving the Israelites Canaan by the power of miracles. Then why are we not believing? Pigia Yesu makofi mazuri. Na angalia, usipoamini what happens? Kitu cha kwanza kabisa, you become evil. You become evil. You become evil and the agent of Satan. Now listen this. Usipoamini miujiza na nguvu za Mungu na Yesu Kristo, bali ninasema you become evil and the agent of Satan. Unakuwa tu unafanyia shetani kazi na wewe tu, sikiliza, unakuwa ni mtu mwovu. Jambo la pili, Biblia inasema usipoamini miujiza, kuna kitu kinafanyika kwako. The book of Judges 2:11 and 13. Judges 2:11 and 13. Soma pale 2:11 and 13. Judges 2:11. But the children of Israel did evil in the sight of the Lord, and deserted the Baals. Verse 13. They forsook the Lord and served Baal and the Ashtoreths. Fika hapo. Maandiko inasema sikiliza, walipokosa kuamini miujiza, walipokosa kuamini miujiza ya Mungu, kuna kitu kilikuja kwao. Maandiko inasema wakawa watu waovu na watu wakaanza kuitanisha na Baali aliyekuwa anaitwa Ashtoreth. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukikosa kuamini miujiza ya Yesu, unaanza kutafuta mganga uitanishe naye, au unaanza kutafuta dini ambapo hakuna miracles, unaanza kuitanisha naye. Hilo kuna watu wanapenda kuitanisha na dini. Anasikia mtu mimi ni wa APC, mimi ni Catholic damu. Unaona jionao na siasa zako. Watu wanaoitanisha kwa Biblia, hakuna mtu anasemekana kwamba was a Catholic. Biblia inasema Paul was in the denomination of Judaism, and then when he was saved, he became a follower of Jesus. Watu wanaokuja kwa Yesu Kristo hawaingii kwa dini, wanaingia kwa power. Sema power.
Watu wanaokuja kwa Yesu Kristo hawaingii kwa dini, wanaingia kwa Yesu na wanaingia kwa nguvu. Sema Baba, pigia Yesu makofi mazuri. Na sikiliza, maandiko yanasema na wana wa Israeli Yoshua alipokufa wakakosa kuamini miujiza ya Musa ya Yoshua. Maandiko yanasema and they were evil, wakawa watu waovu. Na maandiko yanasema inaelezea na kusema walipokuwa watu waovu wakatafuta Baali, wakaanza kusema mimi ni wa Baali. You know the book of James and you know Jesus himself. Yesu mwenyewe hata kitabu cha James kinasema, sikiliza, kitabu cha James na Yesu mwenyewe alisema yenyewe watu wa dini kama Farisi, sikiliza, maandiko yanasema hao hakuna Mungu kwao. Sisi hatuwezi sema sisi ni wa dini fulani, sisi sio wa dini. Ikiwa unaamini miujiza na miracles, wewe ni wa Yesu. Hebu nione kwa mikono kama unaamini Yesu peke yake. Pigia Yesu makofi mazuri. Watu wanaoweka ukabila wa dini, watu kusema mimi ni wa fulani, mimi ni wa AC, mimi ni wa wapi. Sikiliza, tuliojua historia mbeleni, tunajua kila aina ya dini ilivyoanza. Kuna mwingine kwa Biblia anasema mimi ni Seventh Day. There is nothing like someone who belongs to Seventh Day. The Bible is clear, says a follower of Jesus or a follower of God. A miracle, I'm not getting you. A miracle, work. A miracle, if you are together, can I hear amen? We are a follower of Jesus Christ. A miracle, hiyo hayatosha. A miracle, work. Pigia Yesu makofi mazuri. Na tukisema pale mwingine anasema number B ama number 2, the people makashuri wa ani Messiah. Na sikiliza, tukisema pale B mwingine anasema walipokosa kuamini miujiza ya Mungu na nguvu za Mungu wakawa waovu, wakaamini Baali. Mwingine anasema na mioyo yao ikamwacha yule Mungu. Mioyo yao ikamwacha na yule Mungu, sasa ikamgeukia Baali. Number 2, check there. Now what happens? Mwingine anasema and their heart. Number 2, their hearts, mioyo yao turned to Baali. Sasa kwa nini mioyo yao sasa inageukia Baali? Kwa sababu hawajaamini miujiza yake. They have not believed the power. Na watu wengine, mtu anakuja hapa kidogo akiona mtu anatolewa na pepo, that is just Satan. Let me go back to my religion. Unaona pale na upumbavu na unaisha na upumbavu. These people were like that. When Joshua died, they never believed miracles again. They believed in Baali, or they also, in history say, others believed in surveillance, others believed in organized system of belief. Sikiliza, kwa Kiswahili inasema, Biblia inasema, ama historia inasema, wengi waliamini. Sikiliza, organized system of belief ni kikundi kilichoamini kitu fulani, wakajiunga huko. Mioyo yao iliwacha Mungu. Now listen, kuna kitu hapa ni cha ajabu sana. Kuna kitu ni cha ajabu sana. Judges 2:17. Isome baba. Judges 2:17. Verse 17. Yes. Yet they would not listen to their judges. They could not listen to their judges. But they played the harlot with other gods. They played harlot with other gods. And bowed down to them. And bowed down to them.